gani kwa wewe ambayo unatufuatilia kwa hivi sasa ni katika kipindi maalum ambacho kitaangazia tathmini ya miaka miwili ya Dr. samia suluh hasani tangu aingie madarakani yepi ambayo imefanikiwa na changamoto zipi zimeibuka ndani ya utawala wake Dr. samia suluh hassan na mimi mwongozaji wako ni ismaili ibrahim na moja kwa moja sasa tuanze kuangaza yale mafanikio ambayo ameyapata ame tangu awe rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania e, tutakuwa mashahidi wote wa tanzania mara tu dr samia alipoapishwa alikuwa na e, ziara ambazo anazifanya nje ya tanzania yani ndani ya mipaka ya afrika na nje ya bara la afrika lengo kuu la ziara hizi alilisema mara tu baada ya kuasili katika viwanja vya jk nyerere Airport iliyoko jijini dar es salaam na namnukuu e, alisema ya kwamba tanzania itakuwa e, kama ulaya ndani ya miaka sita ijayo hapa alikuwa anamaanisha E, faida ambazo zitapatikanika katika ziara hizi ambazo anazifanya ziara ambazo alikuwa anazifanya dr samia sulu hasani zina faida kuu mbili ya kwanza ni kupata fedha ambazo e, zitatumika kukwamua zile project ambazo zilikuwa zinaonekana zinasuasua au zinakwamakwama lakini lengo la pili kuu ni kuimarisha uhusiano mwema e, diplomasia kati ya tanzania na nchi zilizokuwepo nje ya mipaka ya tanzania sasa tutakuwa mashahidi E, miongoni mwa ziara zake alipotoka ufaransa na ubergiji ziara ambayo alifanya ndani ya siku kumi basi umoja wa nchi za ulaya au zilitoa takriban euro milioni 450 sawa na trilioni moja nukta kumi na moja ambazo fedha hizi zilitumika kukamilisha ile miradi au projekti ambazo zilikuwa zikionekana zikisuasua utakuwa shahidi ule uwanja wa kigoma pamoja na shinyanga vile viwanja vilikamilishwa ujenzi wake kutokana na fedha hizi ambazo zimepatikana lakini pia fedha hizi zilitumika katika miradi ya kujenga madarasa ya shule ili kukidhi e, idadi ya wanafunzi kwa hiyo ziara ambazo dr samia sulu hasani alikuwa akizifanya zilikuwa e, zina matokeo chanya kupata fedha na kukwamua miradi mbalimbali mbali ambayo hapo awali ilikuwa inaonekana ni migumu kukamilishika kutokana na bajeti yetu ya nchi kwa finyu lakini e, faida ya pili ya ziara ambazo dr samia sulu hasani alikuwa akizifanya ni pamoja na uimarishaji wa diplomasia kati ya nchi ya tanzania na nchi zilizokuwepo e, nje ya tanzania yani zile zilizokuwepo katika bara la afrika na zile zilizokuwepo nje ya bara la afrika e, utakuwa shahidi unaungana nami miaka sta d e, john pombe magufuli hakuwahi kufanya ziara yoyote kutoka nje ya bara la afrika na alifanya ziara fupi ya kutembelea nchi tisa tu kati ya nchi hamsini ambazo zinapatikana katika bara la afrika Dr. john pombe magufuli kwa miaka sita yote alitembelea rwanda kenya ethiopia burundi uganda afrika kusini namibia malawi pamoja na zimbabwe lakini kiupekee Dr. samia suluh hassan ndani ya miaka miwili amefanya ziara nyingi ndani ya bara la afrika lakini pia nje ya bara la afrika hizi sasa ndio faida ambazo zinapatikana eh, kwa ziara ambazo alikuwa akizifanya inaimarisha na kuboresha ustawi wa diplomasia kati ya tanzania pamoja na nchi ambazo zipo nje ya mipaka ya tanzania lakini dr samia kuishia hapo alipiga jaramba mpaka katika sekta ya elimu aliimarisha ustawi mzuri na ulikuwa bora kabisa wanafunzi ambao wanasoma elimu ya juu yaani vyo vikuu ambapo ameongezea pesa ya kujikimu ya kila siku hapo awali ilikuwepo pesa ya kujikimu kutoka85 ataiongeza mpaka kufika 1000 kwa siku kwa hiyo eh, dr samia sulu hasani ndani ya miaka miwili tu ameonyesha kujali kuthamini na kupenda eh, elimu hasa kwa wale ambao wanasoma katika eh, vyo vikuu ile ngazi ya juu kabisa ya kielimu hivyo hayo ni baadhi tu ya ya mafanikio ambayo yamepatikana ndani ya miaka miwili tu ya Dr. samia tangu agewe kijiti cha kuiongoza tanzania waswahili wanasema hakuna mafanikio ambayo yanakosa changamoto ndani ya miaka miwili ya d samia suluhu hasani zipo changamoto ambazo zimebainika moja kuu ambayo ni changamoto inayowakabili wa tanzania hasa wale wa hali ya chini ni mfumuko wa bei E, licha ya vita ambavyo vinaendelea kule russia pamoja na ukraine ambavyo vimesababisha kwa sababu kubwa kabisa kwa mchango mkubwa kabisa kufumuka kwa bei lakini pia hata bidhaa ambazo zinapatikana hapa hapa tanzania zimeonekanika bei e, yake ikiongezeka kwa hali ya juu kabisa mfano wa e, vyakula kama vile mchele mafuta sukari vimeonekana vikipanda bei yake mara mbili hadi mara tatu kwa ile bei ambapo ilikuwepo awali hivyo basi hii ni changamoto ambayo eh, ni kubwa ni kadhia kubwa kabisa eh, ambayo imepatikana kati ya miaka miwili hii ya Dr. samia suluh hasani na tumuombe Dr. samia suluh hasani kwani yeye ni rais msikivu rais anaowajali wa tanzania hasa wale wa hali ya chini kabisa basi swala hili tunapoelekea mwaka wake wa tatu akiwa kama yeye rahisi basi e, ili swala aliangalie kwa jicho la tatu na kuweza kuikabili changamoto hii mpaka kufikia hapa tunafikia tamati ya kipindi chetu hiki cha tathmini fupi ya uongozi wa d samia suluh hasani e, kutimiza kwake miaka miwili yepi ambayo amefanikiwa na changamoto ambazo e, zina ndani ya uongozi huu ulikuwa langu jina ismail ibrahim mwanzo wa kipindi hiki mpaka hapa tulipofikia tamati lakini nikusii tu usiache kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii pamoja nai si kwa mara nyingine usiache kusubscribe kulike pamoja na kukomenti kontenti zote ambazo zinapatikana kule youtube pamoja na instagram